Baadhi ya wakazi wa kiwanja ndege huko Wabera, kaunti ya Isiolo, wanalalamikia hali mbaya ya barabara, huku wakidai kuwa serikali imekosa kuwapelekea huduma muhimu za serikali kwa miaka mingi. Kwa mujibu wa wakazi hao, eneo hilo lina changamoto nyingi, zikiwemo utovu wa usalama usiku kwa sababu hakuna taa za barabarani, ukosefu wa vyoo pamoja na zahanati. Na barabara mingi sana ambazo hazijatengenezwa. Tumeona hata kumamali tumepitia watu ambao wakijitengenezea barabara ili waweze kuingia nyumbani. Kama ni watu wa mitaa, wengi wamehama kwa sababu ya maji kujaa kwa nyumba, wanakosa mahali wanapeleka watoto, hawawezi kuweza kulala kwa sababu ya kwamba maji imejaa, hakuna barabara hata moja imetengenezwa. Mimi mwenyewe hiyo hoteli, hata watu wameshindwa kuingia kwa sababu wakati kumenyesha hata maji inaingia ndani ya hoteli kutoka kwa hii barabara, kwa sababu inatoka juu inateremka alafu inaingia ndani. Tungeomba county government ama mwenye atasikia malilio yetu aweze kuja waone venye watatusaidia, kwa sababu tunahangaika kabisa, kwa sababu tumeshindwa. Sasa tutafanya nini? Ni wapi tutalia? Tukienda upande hii atutambuliki,